So if it is a matter of settling those political debts, they should all come lining up very quickly. Peter Mwadhi. So this is what I'm saying. There is no other option but to jikakamue, tuwe pamoja, form a coalition ambayo, as Jeremiah is saying, haitutakuwa na mambo mengine. Ni kama vile Ghana wamefanya jana. And the results out today. Let us build alliances, Mwanaia. Let us build alliances. I know Honorable Fred Matiang'i is coming. And I say I know. Na lazima sisi wa Kenya tukubali na tukuje mamoja, tuhakikisha kwamba hawa wote wameenda nyumbani. Sio mtu moja. Ni wao wote. You know, we must be careful. We cannot recycle our problem. That one, we will not be together. We can't recycle our problems. Wakenya wanataka suluhisho kwa shida zile shida wakanazo. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, may the Lord exalt your spirits. Be strong. Do not create any gap for anybody. This is your time. Usiachie mtu. Ongea. Sisi tuko nyuma yako. And I can tell you, if the next maandamano itakuja kufukuza upepo wa uongo na upepo na udharau hata makanisa, jeshi letu, polisi wetu, kina bwana Kanja na wengine, I'm giving you a very polite advice. Mukiona kimeumana, mwambieni Ruto atoke. Because we must get our country back. We must get our country back. Pengine mmoja wao kusikia nikiongea hivyo. I have been thinking. Unajua baba yao anasema, "Oh, Kalonzo ni mpole." Utaona mtu mwingine hujamuona. Because the country is bigger. The country is bigger.